naitwa Nasemba Abel Nisagure, afisa maendeleo ya jamii RUWASA wilaya ya Same. Sisi kama RUWASA tuna jukumu la kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika maeneo ya kijijini ndani ya wilaya ya Same, ambapo tunafanya shughuli ya usimamizi wa miradi ya maji na ujenzi wa miradi ya maji na kusambaza kwenye vituo vya jamii, pamoja na kusimamia jumuiya za watumiaji maji ngazi ya jamii, ambazo jumuiya hizi zinakuwa ni wasimamizi na wasimamia miundombinu ya maji katika maeneo ya kijijini. Katika kutimiza majukumu yetu ya kila siku kwa maeneo ya kijijini, kukumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo vyanzo vya maji kukauka kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo maji yanakuwa machache. Swala la mabadiliko ya tabia ya nchi, kwanza sisi tumechukulia kwa uzito sana, kwa sababu tumeona linakuwa na athari kubwa hasa kwa namna ya kupata huduma ya maji, kwani maji yanapungua. Hivyo tumelipa kipaumbele sana kuhakikisha vyanzo vinatunzwa na kufuata sheria zinazotumika kwa ajili ya kutunza vyanzo vile vya maji. Kwa kuhakikisha tunawapatia wananchi elimu namna muhimu ya kutunza vile vyanzo, namna muhimu kutumia maji vizuri ili waweze kupata maji kwa hali endelevu. Lakini pia na wale watu wa jumuiya tunazidi kuwapatia elimu namna ya kuweza kutunza vyanzo, lakini pia wananchi tunawahimiza wachangie huduma ya maji ili miradi ile iweze kutunzwa vizuri na kuwa endelevu kwa ajili ya kizazi kijacho. Ningependa kuwashauri wananchi wa wilaya ya Same kuwa makini katika kulima maeneo ya pembezoni mwa vyanzo ili kuweza kutunza vyanzo vile waweze kupata maji endelevu, lakini pia kutunza miundombinu ya maji bila kuiharibu ili waweze kuendelea kupata huduma hiyo kwa wakati, wakishirikiana na viongozi wako katika ngazi ya kijiji, kata hadi kufikia ngazi ya wilaya.